Karibu. Unajua mimi sikuwa najua unaweza kubali kumit na mtu kama mimi. Kwa nini? Kwa nini msichana yangu? Unaona kama hujasoma upe yangu hiyo voice ya kuongea hata kama uko na opinion yenye ni opinion serious sababu hizi ni vitu pia wewe unaona. Sasa mimi unajua nilitoka Meru. Nikakuja nimekuwa nikikuja mpaka saa zingine hata nikaekwa na gari chini juu sikuwa nimelipa fare yote. Kwa nini huko niletea kidanda? Kidanda? Nilikuja na miwa lakini wakasema nisikuje nayo huku kwako lakini nilikuletea waulize usikie. Mimi siwezi kuja mkono tupu. Huruda bubwega. Mbui kabisa. Unajua Kimeru? Kidogo tu namba kwa ria kidogo. Haya. Sasa mimi mheshimiwa mimi kutuku na vitu zimekuwa sikinisumbua roho. Pole sana msichana. Ni heartbreaking. Sasa unaona tuna heartbreakiwa huku na wababa. Alafu na tukikuja huku nje tuna heartbreakiwa saindi. Ala? Kwa nini? Baba anabreaki wewe heart? Sivo. Unaona ukifungulia news tu hivi. Unaona wameua msichana mwingine. Na urindi population ya wasichana ni kindogo. Saa hii wanaendelea kuua. Na hakuna kitu wanafanyiwa. Hata akiua kama akona mapesa hivi ameshatoka njera. Nataka ni kuhakikishie na wasichana wote wa Kenya hii. Mimi Kalonzo na wenzangu. Tukipata mamlaka ya kuongoza Kenya hii tutahakikisha watoto wanalindwa kwanza watoto wasichana na hii mauaji ovyo ovyo juzi nimeona mama mwingine hapa Kajiado anafanya kazi kwa Broadcasting Corporation ameuawa tu mama anajileta nyumbani anauawa hata wakati huu nasikia waliomuua hajapatikana kwa hivyo mambo ni mabaya sindio hata ile violence ya kina mama ni mbaya sana kwa hivyo tusipochunga kina mama hatuwezi kujivunia kwamba tuko na nchi na sisi ndio peacemakers we are peacemakers kama vile unaonekana peacemaker kabisa wewe msichana ndio maana nimekuja nikuongelesha in person alafu kitu kingine nilikuwa nataka kukuambia hatuna pand. Unaona, mimi niko naso lakini unaona wasichana wengine hata wanaweza kosa kukuja shule. Wanateseka kila saa. Na unajua hiyo ni kitu ninachoro ukarenza yesi kosa. Sasa nilikuwa nauliza ukiingia unaweza fanya sikuwe free kabisa. Hizi sanitary tiles hizi. Kwanza hapa umekuja kwa Kalonzo Musyoka Foundation. Na mke wangu na timu yake walikuwa wamejitolea kabisa kuhakikisha watoto wasichana wasikose kusoma kwa sababu wakipata ile haja yao ya kila mwezi wawe kabisa ni kama wavulana. Kwanza unajua wasichana siku hizi wamekuwa mbele kabisa. Unajua jana matokeo yametokea ya KCPE. Wasichana watatu mfululizo. Kwanza anaitwa Faith Mumo, mmoja anaitwa Wesonga. Wanafuatana hivyo. Kwa wasichana wenyewe wakipatiwa hizo sanitary towels zome vizuri hata kwa class watafanya vizuri zaidi. Kwa hivyo wamepita. Wamepita hard working sana. Sana. Kwanza wale kutoka huko Meru wengi werefu. Sana. Sisi tunakuanga ma-engineers. Ma-engineers. Kama wewe naona genius. Mimi nakuanga engineers ni vile spendi kujiongelea sana. Asante. Alafu kitu ingine, unaona venye hiyo venye mrieka hiyo ruri ya kuweka wasichana wakue the same number kwa government. Mimi huwa sioni kama mri achieve hiyo kitu. So mimi nilikuwa na suggest at least hata kama si hata tutapewa situ kubwa at least kukue na namba kubwa ya watu wenye wanatuongelea kama wasichana. Unajua wewe unaweza kuwa una understand as a father ama as a husband lakini the real pain iko kwa sisi wenye tuna experience. Najua lakini unajua wewe umewahi kusikia chama inaitwa Wiper? Juzi. Sasa nimekuja aje huku kama sijui. Asante. Sasa umesikia juu ya One Kenya Alliance? Tumejiunga wetu vyama vingi kama vile KANU, Wiper, ANC, Ford Kenya na wengine wengi wako katika mstari wa kuingia kwa One Kenya Alliance. Timu hiyo yote sisi tumeamua
kwamba lazima tuweke kina mama tuwapatie kipao mbele. Juzi chama cha Wiper kikamweka candidate Machakos County mama anaitwa Agnes Kavindo, amewabwaga wanaume wote kwa tikiti ya Wiper. Na alipofika kwa Senate, hata Senate nzima ilishangilia kwa sababu zima hui mama umetusaidia. Tulikuwa hatujafikia ile 2/3 requirement ya katiba kwamba kuna jenda moja kulingana na katiba ya 2010 ambayo inatakiwa kuwa na zaidi ya 2/3. Kwa hivyo huyo mama kuingia pale tayari Senate, hata bunge ya Senate ikivunjwa vile Justice Maraga aliyestaafu alikuwa ametoa maono kwamba bunge ivunjiliwe mbali. Sasa Senate, hata kama bunge inavunjwa, ya Senate haitavunjiliwa mbali. Na hiyo msimamo wa Wiper sisi wenyewe tunaamini kwamba kina mama hata serikali itakuwa 50-50. Tunaamini wasichana kina mama. Nakwambia ukweli kabisa. Ni promise to bet. Tumbet ukikosa umembet na mimi. Ni bembet na wewe. Ukikosa. Ukikosa nasema ni msichana mdogo. Alafu mheshimiwa kuna kitu kingine nataka. Mimi nataka uweke policy. Ukiingia hivi uweke policy yenye itakuwa ina make sure tumetumiwa fair. Na si fair ya kwenda pekee fair return ticket. Fair ya nini? Si fair. Ya kwenda wapi? Si ya kuenda kutembelea mbebi. Ya msichana. Sasa unataka kuharibu. Fair. Utumiwe free. Natumiwa fair ya kuenda na ya kurundi na ya kutoa. Hiyo mimi sikubali. Mimi ni mzazi. Mbona? Mimi ni mzazi. Hapana, hizo ndio hizo zinatuaffect. Sitaribu wasichana. Hapana. Watatumiwa ovyo na wavulana. Sisi ya duwesi ya good girls. You are good girls? Yes. Unaweza kunihakikisha you'll be a good girl? Mimi nikuletee signature million moja next week. Ya kufanya nini? Muruhusiwe. Sio kubali uweke hiyo policy yako. Haiwezekani, haiwezekani. Wewe kuleta signature million 10 ndio nitakubali. 10 million pekee. 10 million. Mungu mmoja nikileta. Ndio utajua Kenya kuna wazazi hawataki maneno hayo. Sawa, ngoja utaona. Naenda kuanza kusitafuta kucollect hizo signature leo. Ala? Utanishtua msichana. Hii kitu niko serious nayo sana. Ai. Lakini sasa lakini kwanza soma. Najua, wacha hii maneno ya kutumia fair. Najua wewe ni mbise man. Sitaka sana. Unaona sasa nimejiongea. Sita waste time yako ni hivyo. Asante. Alafu utaniambia kama ulipenda miwa Sameru. Asante kwa Mungu. Asante. Mungu akubariki. Urudhabu yega msichana mwari wetu. Asante. Aya. Now I didn't know, now I'm beginning to see what these things are. I mean, such an innocent girl can go so crazy.